Aibuani. So kitembe. Ras comedy kama kaida yangu nitakusogezea washindi wote wa siku leo. Mita 200 kwa upande wa wanaume nimempata mshindi wa siku ya leo tarehe 21 mwezi wa 7. Hii hapa ni TTC Korogwe Tanga. Habari yako mdogo wangu? Nzuri, nzuri. Na nimekuona umeibuka mshindi kwa kuwa mtu wa kwanza. Nipe siri ya mafanikio. Siri ya mafanikio ni mazoezi. Mazoezi vipi? Unafundishwa vipi mazoezi yako na mwalimu wako? Mwalimu atufundisha mazoezi vizuri sana, ndio maana kuona mpaka leo nimekuwa kuja kuwa mshindi. Ratiba yako ya mazoezi kwa kila siku ikoje? Ratiba yangu ya mazoezi kila siku lazima mwalimu atuamshe kwanza cha msingi na jioni. Unasoma shule gani na unaitwa nani? Mimi naitwa RAPHAEL MBARUKU. Nasoma shule ya MAGOMA Sekondari. MAGOMA Sekondari. Leo upo Korogwe kwa ajili ya mabio na umebahatika kuibuka mshindi wa kwanza. Unasoma kidato cha ngapi? Nasoma form 3. Form 3 science arts business. Arts. Unasoma arts. Nipe sababu moja ya sultani ule Mwarabu kutoka kule Oman na kuja Zanzibar. Sababu moja hapo. Sikusoma research. Hamjafikia bado. Lakini nikiangalia huu ni mwezi wa 7, mimi naamini sila basi mmekimbiziwa mpaka kipande hicho hapo, kwa sababu katika kitabu cha form 3 ni topics za mwanzo mwanzo kabisa hizi. Sasa. Nipe hata sababu moja au something. Haya, 6 times 6. 12. 6 times 6. 63. Unaniongopea ujue mwanangu eh. Bwana mimi nipende kusema 6 times 6 means ni 36. Yaani 6 mara 6 36. Lakini ndio unavyokuaga, sio kwamba kila sehemu utakuwa fiti. Kama darasani uko fiti, basi mimi naamini kuna sehemu uko fiti. Umeona katika mabio haya uko fiti. Kwa mdogo wangu tafuta wapi pa kushikilia. Sawa. Sawa sawa. Unawaambiaje ambao wako nyumbani wanakutazama wanafunzi wenzako, unawashauri vipi kuhusu hizi mbio? Nashauri tufanye mazoezi mengi sana na wewe unaweza kushinda vitu kama hivi hapa hivi. Nipe faida moja ya mbio. Kwanza unaimarisha mwili wako pia. Ukiacha mashindano kama haya, pia mwili wako unaweka safi tu. Nikumbushe jina, unaitwa nani? Naitwa Charles RAPHAEL MBARUKU. Charles RAPHAEL MBARUKU, kama ulivyomsikia katika viwanja hivi hapa, ameibuka kidedea kwa upande wa wanaume mita 200. Mimi nipende tu kusema usisahau kusubscribe Rasco TV, nitakusogezea washindi wote wa siku leo. Asante.